Mjomba. Naam mjomba. Asalamu alaikum. We, chumbani kwako umeacha redio ilikuwa inaongea. Ndio, vipi kwani? Ah. Ushalibu saumu yangu. Utakuja kufunga wewe sasa. Kwa nini? Simi redio yako hiyo unaacha inaongea ongea. Badala ya kuzima unaacha inaongea. Ndio nini sasa? Ah. Uliweka CD ya upande wa redio? CD. Ah, basi mtu wako huyo kwenye ma CD amenichanganya mimi. Piga piga sana ovyo. Ndio inahusiana na nini sasa? Si nimesikia sana. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mimi nimekula. Nini wewe? Nimekula. Wakila. Rabbeka anko. Naam, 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 mashallah. Mashallah. Alhamdulillah, Mungu wetu nusuru na somo zetu. Sasa. Rabbeka. Eti Rabbeka, eh? Nga, msauli falamu anko. Ebu nisikilize. Eee. Sio nimeondoka, ndo uwache kuswali swala ya alfajili. Niache kuswali? Eee, nimekukumbusha uwe unaswali. Ani anko, ungekona jue navo itaka pepo. Uwe unaswali lakini ukolipo. Sona nini za kumbebo zangu, unalala mina mkamuka tula subi subi. Asa misina swali kila siku. Jana umeswali? Eee, jana nimeswali. Juse. Nimeswali. Kesho? Nimeswali. Anko uongo uo. Uongo gani sasa? Umeswali kesho vipi na kesho bado? 93.7 EFM Dar es Salaam. Baba. Nakusikia. Baba we. Nakusikia. Lombona kakwidika kinyonge nyonge popi. Pipi cho nilonga. Pipi pipi. Hey, hey. Babake. Na Bwakila, kude Simba weo. Mechukua kombela mapinduzi Zanzibar, eti. Alafu, uheshimugiwe wakubwa Bwakila. Abali abali za koza mpira, saiza nini? Abali zipi sasa wee. Mbona ikifungwa Yanga, unaongea. Nyumbani hapa kali hiki, unavoongea ongea. Mechukua kombe, utakisi tuongea. Hivi, wee, wee, mii kweli wee mwanangu, wewe. Tatizo lenu maremu alikuwa jeuli, kivuli sana, ndoma kifo chake kimekuacha kutatanisha. Wakila, unanitaka nini? Kana mamba ujafuka mto. Nakuuliza unacho nitaka nini? Nini? Nini vipi sasa? Unajua nitakuja kukua na nisiwe na kesi kwenye sheria. Haa, sunge mua zambi. 93.7 EFM Dar es Salaam. Mkude. Mkude. Wapiga simu usiku bwana Nshalala mimi. Ongea taratibu, tumevamiwa. Una shida shilingi 100? Tumevamiwa. Sasa mimi nitapata wapi usiku nawe bwana? Hebu nisikilize, kuna majambazi wameingia, wako hapo sebleni. Nini wewe unasema nini? Sio taratibu. Usinichanganye. Mimi jana nimekwambia nataka nirudi nyumbani shamba. Umeniambia subiri next week. Mimi miezi mitatu yote nikae hapa next week. Hiyo kivipi? Mimi kule watu wanasubiri. Sasa mbona panic? Sio kupaniki, nitasababisha makubwa. Hebu nisikilize basi. Eh. Wewe chumba cha kikoko kwa nje. Eh. Luka ukuta wasitoe majilani. Niruke nini wewe? Luka ukuta. Hivi wewe akiliza kukuli, sinafanya kazi wewe. Mbola, nitaka kusababisha chuki. Ujio nitasababisha makubwa mimi, nitapigia makelele. Nitapigia makelele ujio siku. Mkude. Iyo sauti yako itatulizia matatizo. Da, ningekuwa shamba mdau nasumbuliwa na komba. Lakini mjini mdau nasumbuliwa na binadamu mwenzio. Kweli? Aha. Sio wewe. Hebu sikiliza nikwambie kitu. Na kusikiliza, nitafanya nini bwana? Kwa sababu hawa wako sebleni. Mungu we. Umeshanielewa. Na kuelewa. Kwa nini sielewe na mimi binadamu? Tuelewa netu. Nisikilize basi. Na kusikia nawe bwana. Na wanaelekea huko chumbani kwako. Mizimu ya koleo tunaomba ulinzi. Mizimu mlipolala kina bibi jamani. Wanakuja huko chumbani kwako. Mungu we. Sasa utulie nikupe ujasiri nawe. Acha uoga. Oya. Fungua mlango kaa kwenye korido. Alafu wakikuuliza ambia nyumba hii hamna watu. Nimefika nyumbani geti limefungwa.
Funguo iko wapi minjana niuma bwana? Mimi nimekuja mjini huku mara moja. Jabali. Mekuja mjini. Lakini funguo nimeiacha hapo kwenye tofali. Ndio umeenda funguo. Tofali lipi hapa sasa? Tofali lipi? Basi sio ni tofali. Tofali hilo la kwenye geti hilo. Mimi sio ni tofali, naona geti tu hapa. Hebu nisikilize. Ukiwa unataka kuingia ndani. Ningienda nakwambia niko nje. Kwa kila ukiwa unataka. Ukiwa unataka Hapo kushoto hapo. Kwangu mimi kushoto au kwako huko ulipo wewe? Bwana kwako wewe kushoto. Sikuna mti unauona huo? Nauona. Ni uangalie au niachane nao? Unauona? Ndo ni utazame au nikaushie? Achana nao. Ukisogea mbele. Hapo kwa mbele sikuna shimbo limeshimbwa? Shimbo limefanya nini anko shimbo? Sio shimbo, shimo limechimbwa. Rudia bwana ulivyosema mwanzo bwana. Shimbo limefanya nini? Nini sasa? Basi hivyo ushapoteza hela. Si bora ningepoteza hela anko. Kumbe unalia nini sasa? Nini wakila? Hebu sema basi. We suli nipa 500 mbili. Moja ya nyanya. Nyingine ni nwe vitungu. Mekuwaji kwa hiyo. Nimezichanganya. Umechanganya nini? Nimechanganya 500 ya nyanya. Na 500 ya vitungu. Kwa hiyo? Sijui 500 ya nyanya ipi. Na 500 ya vitungu ipi. Wakila. Anko. Kikawaida, binadamu tumeumbwa katika magrupu tofauti ya damu. Unakuta binadamu mwingine ana grupu A. Ndio. Kuna mwingine ana grupu B. Ka. Kuna mwingine ana grupu O. Sawa. Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu? Kwa nini binadamu tume nini? Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu? Umesema kuna grupu gani na gani? Kuna grupu A. Kuna grupu B. Yes. Na kuna grupu O. Nachofikiri hapo, Mungu amefanya hivyo ili mbu nao wapate vinywaji tofauti tofauti. Ndio nisikilize. Nakusikia. Unajua ninavyoimba mimi tofauti na baba? Baba mziki bado. Walai mimi nakwambia. Acha bwana. Twende hapo. Okay, levo. Wewe anko. Mimi bwakila. Nisikilize. Biki wangu. Ninavyoimba. Wewe anko. Kama. Unayofukumi. Unirushie kwenye simu. Ya baba. Sina. Unayofukumi. Sina. Na. Iyo vesi ya kwanza, unisikilize vesi ya pili. Mjomba. Naamu mjomba. Asalamu alaikum. Wee, chumbani kwa kome achale diyo kwa nonge. Ndiyo, vipi kwani? Ushalibu somu yangu, utakuja kufunga wewe sasa. Kwa nini? Simi radio yako yono achage nonge onge ya, badala kuzima na achage nonge. Ndiyo nini sasa? Ulieka CD ya upandwa radio. CD. Basi mtu wako huyo kwenye ma CD amenichanganya mimi. Piga piga sana ovyo. Ndio inahusiana na nini sasa? Si nimesikia sana. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mimi nimekula. Nini wewe? Nimekula. Wakila. Huyo, eti huyo. Naam. Uko wapi? Niko kwa kina Dula. Abdalla Ismail huko. Kila siku kwa kina Dula, akati huyo huyo Dula anafaulu. Mimi nimetoka hapa na bajaji yangu mpaka shuleni kwenu. Matokeo yake umepata 0-0. Wenzio wanachukua mazawadi, wamefaulu. Kwa nini lakini Bwakila? Babake na Dula Bela Ismail sumo nalipoingia na mlenji pale. Bonge la renji. Kwa hiyo? Kwa hiyo. Wasi mauza gari umeenda kununua bajaji. Eti shule unakuja na bajaji. Mpaka shule jam. Ndio nini sasa? Ndio nini? Acha ni feli. Makangu. Eh,
niambie. Swali furu. Nani wewe? Wakila. Wakila ndo nani? Mtoto wa Mkude Simba. Ah, niambie Wakila. Furu ngali ngali barida. Babako kaenda wapi? Baba akaka kumgunda. Hebu ongea Kiswahili basi na wewe. Kaenda shamba. Ah, okay. Sasa alikuachia maagizo yangu. Maagizo? Yeah. Maagizo gani kwa nguwe nani? Mr. Nibakola. Ah, yeye aliniacha. Sasa baba yako aliniambia ana dawa ya mbu ya kienyeji kutoka kwenu Koko Lelo. Na huku bado mbu anatusumbua sana. Mbu anakusumbua? Ya sana. Ah, upona karibu hapo. Kina nani? Mbu anakusumbua. Da, afadhali ya baba mtu, mtoto ndo bule kabisa. Hebu kuwa serious bwana. Wakila. Kwa tuliga kuya kwa mama tukusaidie. Ha? Sasa. Aha. Uwa mbu mmoja. Alafu. Akifawizi ya sote enda msibani. Ha? We lala. Wakila. Anko. Uko wapi? Nipo street road ati barabarani. Umeshakula? Ah, mimi mbona muda mwingi shakula. Mimi je? We suri sema ni kuweke sahani mbili. Ziko wapi? Zipo hapo kwenye meza. Mbona sizioni? Kwenye meza kwenda kwenye korido ukumbini hapo. Kuingia chumbani karibia na meza. Sawa, lakini hapa mbona naona sahani tupu, sioni chakula? Ya. Kwani wewe ulisema unataka nini bora nichanganye? Wakila, nimekupigia. Nimekwambia leo narudi na aunti yako. Nieke sahani mbili. Zipo hapo sahani mbili, moja ya udongo, moja ya bati, nimeziweka kwenye meza. Sasa mbona hazina chakula? Wewe ulikuwa unataka chakula, unataka sahani. Wakila. Mtoto Mkude Simba. Mpumbavu. Kumbe ulaji wafu unajitoa akili. Wewe ulikuomba namba ya nani? Yeah. Sio namba ya Makonda. Au? Alafu wewe ukanitumia namba ya nani? Nimekutumia namba yake ya Makonda. Acha ujinga wako. Mbona nimempigia anasema yeye hausiki na masuala ya huku wa mkoa? He? Kumbe ulikuwa unataka namba ya mheshimiwa mkuu wa mkoa? Eti baba. Sasa, afu Wakila bwana. Wewe kwani umenipa namba ya nani? Ah, tuache bwana utakuja kunipiga bure. Umenipa namba ya nani? Makonda dada zinazoenda mwenge shule. Wakila. Anko. Uko wapi? Niko barabarani huku. Kuna gari limeanguka. Gari? Gari gani? Gari la mikate, bikali bikali hizi. Basi ninapokujua hapo ushakula mikate wewe. Nile mkate bila kinywaji nikabe. Kwa hiyo unafanyaje? Nasubia gari la soda lije lianguke hapa. Kiamo leo umechoka hata sijui kwa nini. Sasa wewe umechoka afu umelala. Amka ukajimwage maji. Nimeoga lakini wapi? Najisikia hali ile ile tu. Labda ufanye mazoezi ya viungo labda. Nimefanya mpaka mazoezi lakini bado hali iko vile vile. Kwa sasa. Eh. Wewe lugalo jeshini pale unapajua? Aha, napajua. Wewe ukifika pale unataka kuchangamka wewe. Fika pale. Ingia jeshini usinge sana, njenjo. Tukana mitusi tu unaoijua jua kama kuna bendera wewe shusha, yani fanya vurugu vurugu.
Baba. Baba. Ivo shamfinya mtoto ivo naanza kunishaua. Eti. Eti nini? Mtoto huku. Nini wewe? Mtoto ame nani? Amefanya nini mtoto? Si ndo hapo sasa mimi. Amefanya nini mtoto kwa kila? Kwanza kwa nini mmemuita malaika? Nisielewi bwana. Asa uwe si mtoto mdogo lazima awe malaika, ito malaika. Ukiwa mdogo kwa malaika. Nimemrusha kwenye dirisha. Lakini haja paa sasa sijui kwaje. Naona kaenda chini moja kwa moja. Nini wewe? Mtoto nimemrusha haja paa. Mama we. Umekwenda kufeli mitihani kizembe kwa kweli. Bahati mbaya uncle. Bahati mbaya gani? Watu tunafanya kama tunatupa hela kwenye shimo la choo kweli? Elewa bahati mbaya basi uncle. Sio bahati mbaya kwa kila, kwa sababu hesabu ni zile zile ambazo tunafundishana kabla ya kwenda kulala. Tano mara tano, saba mara saba, kumi na tatu mara mbili. Leo unakwenda kufeli kweli? Usiseme hivyo uncle, ukiwa nje uwanja mtu unaona. Utasikia pale yake piga shuti. Ingia wewe uone. Lakini wewe sio kwenda kufeli hesabu zile bwana. Sio mimi, hata ungefeli tu, bahati mbaya. Nifeli vipi?